Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa kipindi cha madrasa, karibu katika kipindi hiki. Kama ada ya kipindi hiki, huwa tunawaalika mashekhe mbalimbali wa ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania pale tunapowasika. Lengo kuu likiwa ni kukumbushwa ama kufundishwa, kudarsishwa, kurudishwa katika mstari pale ambapo yawezekana tumefanya yale ambayo sivyo, basi mashehe zetu, walimu zetu wanafika hapa kwa ajili ya kutukumbusha yale ambayo yatatufaa katika jamii yetu na Uislamu kwa ujumla. Leo hii walilahi alhamdu tumebahatika kuwa naye shekhe wa mkoa wa Mwanza. Huyu si mwingine Sheikh Hassan Kabeke, wengine upenda kumuita Jogoo, wengine upenda kumuita Hudhudi, lakini alimradi tu ana majina mengi. Yote hayo yawezekana yeye anaweza katuambia kwa nini Hudhudi, kwa nini Jogoo. Alimradi leo tupo naye shekhe kutoka kule Mwanza, wengine wanapenda kuita kule Rock City. Kwa hiyo tupo naye kwa lengo la kukumbushwa yale ambayo kama nilivyosema awali ya kwamba yanatufaa katika dini na jamii kwa ujumla. Na kabla hatujazungumzia chochote, naomba tu niende moja kwa moja atoe salamu, alafu nitarejea kukuambia mada yetu katika siku hii ya leo ni ipi. Karibu sana Sheikh Hassan Kabeke. Asante sana. Tumie nafasi hii kukusalimu wewe mwongozaji wetu Sheikh Mpeta, lakini pia kuwasalimu watazamaji wetu watukufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeitikia salamu hiyo kwa niaba yako mtazamaji wa kipindi hiki. Bila shaka umeona kabisa tunaye shekhe wa mkoa wa Mwanza hapa katika siku ya leo. Si mwingine kama nilivyokujuza ni Sheikh Hassan Kabeke. Tupo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri, na hasa leo hii tumeona tuzungumzie swala zima la Uislamu na maendeleo. Kuna baadhi ya watu wanadhani ama ufikiri Uislamu si kitu cha maendeleo. Maendeleo hakiwazi, maendeleo hakina fikra kuhusu maendeleo. Tumemwomba na ametukubalia aje kutuambia hapa Uislamu na maendeleo. Tunapozungumzia Uislamu na maendeleo tunazungumzia nini? Karibu sana Sheikh Hassan Kabeke. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin was salatu was salam ala nuril ula sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Amma ba'd, ndugu watazamaji wa kipindi chetu adhimu kitukufu, kipindi hichi cha madrasa, na mwongozaji wetu Sheikh Mpeta, awali nitoe shukrani za dhati kwa kualikwa katika kipindi hichi ambacho kinamfikia na kinawafikia Waislamu na hata wasokuwa Waislamu, na hasa lile jina lake kikaitwa kipindi cha madrasa. Kwa hakika hakuna jambo kubwa kama madrasa, kwa maana yote utakayofasiri, iwe shule, iwe mahala pa kuanzia kujua dini yako na kadhalika, hapo ndio mahala. Kwa sababu leo hii nimetamkwa hapa ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini nimepita madrasa. Akiwepo shekhe wa wilaya atakuwa amepita madrasa, akiwepo shekhe wa kata amepita madrasa, akiwepo imamu wa msikiti kapita madrasa, sikwambii akiwepo mufti na shekhe mkuu wa Tanzania naye kapita madrasa, kwa sababu ile madrasa ndio msingi wa kila kitu. Sasa ni wajibu wetu kuendelea kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu akidumishe kipindi hichi cha madrasa. Amen. Kwa sababu kinafanya kazi kubwa, na kwa maana ya jina lake kinaendelea kuwaelimisha na kuwafanya watu waishi katika kujua dini yao. Sasa katika hili ametuchagulia tujaribu kueleza Uislamu na maendeleo. Kwanza ni vizuri ikafahamika kwamba Uislamu ni dini ya haki, na Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu.
Sasa tukiendelea kufikiri kwamba ule Uislamu una mambo fulani unaoyahitajia na una mambo usiyoyataka, tutakuwa tumejidanganya sana kama Waislamu. Uislamu ni kweli una mambo unaoyataka na kuyakubali, kwa maana yale yote yanayomridhisha Mwenyezi Mungu na kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na una mambo usiyoyataka ni yale ambayo yasimridhisha Mwenyezi Mungu na kumridhisha Bwana Mtume. Sasa ikitokea tukachukua yote tu kwamba Uislamu tumeugawa hivi, tukasema Uislamu ni swala, zile swala tano, kwa maana alfajiri, adhuhuri, laasiri, magharibi na isha. Tukachukua ule Uislamu ni saumu, mwezi wa Ramadhani ukifika tunafunga. Tukachukua Uislamu ni kuhamasisha watu labda kupendana, kuheshimiana na kadhalika. Uislamu ni kwenda haji na kadhalika. Almuhimu tukachukulia Uislamu katika sura ya ibada tu arruhia, tutakuwa bado tumejidanganya sana. Na itakuwa hata ile maana yenyewe ya Uislamu hatuijui. Kwa sababu labda nianzie tu hapo. Uislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bunia al-islamu ala khams. Ule Uislamu jengeo lake, msingi wa Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Sio Uislamu ni nguzo tano, ule msingi wa Uislamu, ili jengo lisimame linakuwa na nguzo zake zile, kwa maana misingi imara. Sasa lakini hapo kuna kuta, kuna sakafu, kuna mambo na kadhalika. Uislamu umejengwa katika misingi mitano. Ya kwanza ni shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwamba ukiri Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukikiri hiyo unakuwa Muislamu. Na ili uwe Muislamu lazima utambue kwamba kuna kitu kinaitwa iqamu sala, kusimamisha sala au kudumisha sala. Hii ni nguzo ya pili ya Uislamu. Na nguzo ya tatu azaka, kutoa zaka. Na zaka kama zilivyogawanyika, kuna zaka ya mifugo, kuna zaka ya makulima, kuna zaka ya mali na kadhalika na kadhalika. Na nguzo ya nne ni saumu Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani. Na nguzo ya tano ni hiji baitillahi alharam, kwenda kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Hii ndio misingi mitano ya Uislamu. Mtazamaji wangu mtukufu, ukiulizwa basi majibu yawe hayo, kwamba msingi wa Uislamu au misingi ya Uislamu, Uislamu wenyewe unajengwa katika nguzo hizo tano. Sasa ukitazama vizuri ili tupate jibu la Sheikh Mpete aliposema tuzungumze kuhusu Uislamu na maendeleo, anzia kwenye hii hadithi ya Bwana Mtume kwamba Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Utaona Uislamu una mambo unayoyahitaji ili hata huo Uislamu wenyewe uweze kutimia. Mfano, ukinambia Uislamu utaishia kuswali, kwa maana ya swala tu pale, lakini hata hii swala ina kitu cha pili inachokihitaji. Mfano, swala ili itimie inahitaji mambo matatu. Inahitaji mahala unaposwalia pawe safi. Inahitaji nguo unazovaa, ulizovaa kwenye swala ziwe safi. Kwa maana ni wasema ni mahala pa kuswalia, mwili wako. Yani Uislamu unataka swala iwe imekamilika katika sura hiyo. Sasa unajiuliza, hivi vitu vitakamilikaje? Huu usafi wa haya maeneo unakamilikaje ikiwa hakuna uchumi? Kwa utaona uchumi unahitajika katika Uislamu. Sasa uliposema tuzungumzie Uislamu na maendeleo, mimi naoanisha kwamba Uislamu ili ukamilike haturuhusiwi kushughulika na mambo ya ibadati, kwa maana arruhia, lakini pia tuna wajibu wa kushughulika na jismia na mwili pia, ufanye mambo, utafute uchumi, ufanye kazi ili Uislamu uwe umesimama kwa miguu miwili. Ukenda nguzo ya tatu ya Uislamu,
nguzo ya tatu ya Uislamu imejipambanua kabisa, kwamba inaitwa azaka. Na kuwepo kwake pale zaka inamaanisha wazi kwamba kila Muislamu, madhali ni nguzo, anatakiwa ajitahidi aufikie kiwango cha kulipa zaka. Sasa analipaje zaka? Lazima awe na fedha, na fedha hiyo iwe kwenye mzunguko, na mzunguko huo upitiwe na mwaka, ifikie nisab, na lakini pia ipitiwe na haul. Kwa hesabu ya sasa, mtu akimiliki uwezo wa gramu 85 za dhahabu akizimiliki, na katika kumiliki kwake fedha hizo zikawa kwenye mzunguko, zikapitiwa na mwaka, anatakiwa kutoa robo ya 10, robo la ushuri. Anaitoaje kama hana? Kwa lugha nyingine, huyu nguzo hii ya tatu itabaki kuwa historia kwake, na anaisoma kwenye vitabu. Na kwa masikitiko, kwa hali ya sasa tulionayo, hata hao mashekhe wenyewe kulizungumza hili, unaweza ukakaa mwaka mzima unyemsikia shekhe anahamasisha au kuwakumbusha watu kulipa zaka. Katika magonjwa makubwa tulionayo Waislamu, nitumie kipindi cha madrasa kuwakumbusha ni dhambi watakayokwenda kupambana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kutokulipa zaka. Madhara ya kutokulipa zaka ndio hali unayoiona. Mvua zimekuwa za madhara, wakati mwingine mvua zimekuwa hazipatikani. Kwa hiyo ni vizuri wakafahamu, wale ambao wamefikia viwango vya kulipa zaka wakaziwia kulipa zaka, wanatuletea balaa na nakama katika nchi. Kwa hiyo ni wajibu wao kukumbuka hili. Sasa utaona, ili ulipe zaka, hii nguzo itimie, kama una mifugo, una mbuzi, una ng'ombe, una wajibu wa kulipa zaka. Kama umelima vizuri mchele wako na kila kitu, una wajibu wa kulipa zaka. Kwa utaona Uislamu ni lazima uambatane na maendeleo. Nimesema nguzo ya, labda tu ni nguzo ya tano. Nguzo ya tano ni hiji baitillahi alharam, kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kuhiji pale, imesema kabisa katika kile kipengele cha man istata'a ilaihi sabila. Hauwezi kwenda haji, na hata sasa hivi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA liko katika mbio za kuandaa watu, na taasisi zingine kuandaa watu kwenda kuwasimamia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Lakini wote hawa wanaoandaliwa, wote hawa wanaokumbushwa, ni wale ambao wana uwezo. Masikitiko ni pale ambapo mtu labda hali yake duni, na sasa akaamua kwanza kulazimisha kwamba lazima aende haji. Haji imesemwa kabisa, mani istata'a, mwenye uwezo. Kwa hiyo hauna mahala unapoweza kutenganisha Uislamu na maendeleo. Na hapa ninakusudia mfano, ukisoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 9, surati Tauba, aya ya 105 kama sikukosea, Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa quli imalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufanye kazi. Wa quli imalu, fanyeni kazi. Na hapa kuna shida, na shida iliyopo kwa baadhi ya vijana wetu, wakati mwingine vijana wanachagua kazi. Mfano, vijana wako pale katikati mjini center, wanaona wao hawastahiki kufanya kazi, hawastahiki kutafuta maisha. Wao wanaweza kulala saa 6 usiku wakaamka saa 7 mchana, shughuli yao kuangalia picha, shughuli yao, yani hawana shughuli ya kutafuta riziki ya halali, hawana. Wakati Qur'ani inatuambia wa quli imalu, fanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum, Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala ataona kazi mnazozifanya. Na kwa kuwa Mungu ataona, maana yake atazitia baraka. Wa rasuluhu wal mu'minun, si Mungu tu atakayeona, na mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hapa ndio inaendelea, hii aya inathibitisha uhai wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale pale alipolala kaburini Madinatul Munawwar, kwamba aya hii inatuthibitishia mtume uhai. Na ndiyo maana kila ulifanyalo wewe, mtume anaona. Si mtume tu, wal mu'minun, na waumini Waislamu wanaona, je, unajishughulisha? Je, unafanya kazi? Sasa nilichotaka kukutanabahisha mtazamaji wangu mtukufu ni hili eneo.
wasaturaduna ila alimil ghaibi washahada. Manake kazi zenu yote ile mnoyafanya ile iko siku mtarejeshwa kwa Bwana, kwa Mola mjuzi wa siri na dhahiri. Kwa nini tendo la kufanya kazi? Kwa nini jambo la kufanya kazi lifungamanishwe na siku ya malipo? Utaona kuna umuhimu mkubwa wa wewe Muislamu kufanya shughuli, shughuli ambazo sasa zitaufanya huu Uislamu utononoke, huu Uislamu uimarike, huu Uislamu upendeze. Hatuwezi kufaulu pale ambapo tutapotengenesha, tutapotenganisha Uislamu na maendeleo. Na mwisho Mwenyezi Mungu anasema fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kwa msingi huo, pale ambapo mtapoweza kufanya kazi, Mwenyezi Mungu siku ya malipo, siku ya mwisho, atakuelezeni mambo yote mlokuwa mkiyafanya. Sasa ukisema Uislamu ni unatakiwa ukiamka uswali alfajiri, ukimaliza kuswali wewe tasbihi tu, ukimaliza pale wewe urudi msikitini ulale kidogo kailula na kadhalika, hauna jambo la kiuchumi, hauna jambo la kuletea riziki yako ya halali. Iko aya Mwenyezi Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka minad dunya. Hapo piga mstari. Mungu wetu anasema neema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira, neema aliyekupa Mwenyezi Mungu itumie vizuri. Na neema hizo ni nyingi. Mungu akupa neema ya akili, Mungu kakupa wewe neema ya kunusa, neema ya kugusa, neema ya kuona, neema ya kusikia, neema ya afya njema. Kwa neema hizo alizokupa Mola wako, zitafutie kwazo nyumba ya akhira, kwa maana itafutie pepo. Sio tumefahamiana? Itafutie pepo. Lakini wala tansa nasibaka minad dunia, usisahau fungu lako duniani. Hii ni Qur'ani. Maana yake nini? Qur'ani imeoanisha ule Uislamu kwa maana ya dini lakini na dunia. Ndio maana Bwana Mtume akaja na mafundisho akasema imali ni duniaka, imarishe dunia yako kaannaka taishu abada, kama utaishi milele. Wa amali akhiratika kaannaka tamutu ghada, na uimarishe akhira yako kama utakufa kesho. Shekhe wangu Mungu amrahamu, Shekhe Omar Himidi Mkunda, alipata kutuambia tafsiri ya hadithi hii ni mzega mzega, yani lazima uende huku na huku, huku na huku. Kwa maana ya kwamba Muislamu yoyote ambaye ataona kwamba yeye hastahiki kujiletea maendeleo kwanza yeye binafsi, lakini kuhakikisha anauletea maendeleo Uislamu, na kama hiyo haitoshi, kuhakikisha yeye anakuwa chachu na sehemu ya kuhakikisha jamii ya Kiislamu pia inanufaika kutoka kwake. Kwa sababu Uislamu hauwezi kuimarika kwa kupiana hadithi za uongo. Mimi nasema za uongo, mtanisamee, kwa maana hii, mtu anakuambia bwana hata mtume alikuwa maskini. Nani kakwambia mtume alikuwa maskini? Qur'ani inathibitisha, Mungu anasema wa wajadaka ailan fa aghna. Mungu anasema wewe Muhammad ulikuwa alofa fukara, lakini Mungu akakutajirisha. Sasa mtu aliyetajirishwa na Mungu anakuwaje maskini? Ukisikia habari ya mtume kujinasibisha na umaskini, mtume ananishusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mutawadhi, mnyenyekevu, hakutaka kuonyesha hayo mabavu unayoyafikiri wewe, lakini mtume hakuwa maskini. Na kwa maana hiyo sasa, wako baadhi ya watu, genge la watu linaonyesha kwamba tena wanasema ad-dunya sijinul mu'min bana, dunia ni gereza kwa Muislamu. Yaani Muislamu anatakiwa hapa awe choka mbaya hivi, awe ana kitu na hivi, kitu ambacho si kweli hata kidogo. Kwa hiyo niseme tu hapa kwamba tuna wajibu kama Waislamu, tuna wajibu Waislamu kuhakikisha kwanza tunafanya kazi kwa bidii bila kuchoka, kwa maana kujitafutia riziki ya halali sisi wenyewe, lakini kuhakikisha kwamba katika utafutaji wetu wa riziki ya halali tunauimarisha Uislamu kimaendeleo, na tatu, zile taasisi zetu za Kiislamu pia zinaimarika kwa kufanya maendeleo. Kwa msingi huo utaona tuna wajibu sasa wa kuwa na mashule ya kutosha kama Waislamu. Katika sura hiyo tutasaidia elimu kwenye jamii yetu, lakini katika sura hiyo hiyo pia tutapata kipato kwa kuwa na yale mashule. Lakini wakati huo huo tusichoke kwenye mashule, tunaweza kwenda mbali zaidi tukajenga zahanati kama taasisi za Kiislamu, tukajenga vituo vya afya kama taasisi za Kiislamu, tukajenga mahospitali kama taasisi za Kiislamu.
na hayo kwa sura zote mbili. Kwa sababu iko hivi, Waislamu tumefika mahala baada ya kuona sisi tunawajibika kwenye swala, kwenye funga, tunawajibika kwenye mashehe, sisi tunawajibika kwenye kufungisha ndoa, tunawajibika kwenye kusimamia talaka, tunawajibika kwenye kusimamia mirathi, tunawajibika kwenye kusimamia kuzika, tunawajibika kusimamia hitima na dua. Tumejiwekea kwamba huu ili ndio lengo letu. Hapa ndipo tunapozunguka, hatutoki katika maeneo hayo. Kuzika, kufungisha ndoa, kusoma hitima, kufanya makongamano, maulidi na kadha. Tumejifunga hapo. Wakati Uislamu ni lazima uende katika sura zote mbili. Uislamu lazima uende kwa katika, yani uhudumie roho, lakini wakati wa Uislamu ni lazima uhudumie mwili. Na mafanikio yetu yanatakiwa kuja kwa haraka pale ambapo tutapoonekana tunamhubiri huyu Muislamu awe mcha Mungu, huyu Muislamu aswali, huyu Muislamu amuogope Mungu katika maisha yake, huyu Muislamu asile rushwa, huyu Muislamu asiibe, huyu Muislamu asitumie madawa ya kulevya, huyu Muislamu asivunje amani ya nchi, huyu Muislamu ahakikishe amani ya nchi inasimama kwa uwepo wake yeye, huyu Muislamu awe mnyenyekevu, awe mwenye huruma, aweze kusaidia maskini, awezi kusaidia yatima, lakini huyu Muislamu lazima awe na nguvu za kiuchumi. Labda niseme tu, iko hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibn adam inqata amalu illa min thalath. Mwanadamu akifa, matendo yote ya kujifanyia mwenyewe huwa yamekatika. Isipokuwa matatu tu. Lakini moja la haraka Mtume alilosema, sadaqatun jariya. Lazima wewe Muislamu ujue hilo kwamba iko siku utakufa, kwa sababu kufa kupo. Ainama takunu idrakumul maut, popote muwapo kifo kitawakuteni. Uwe tajiri, uwe maskini, uwe una uwezo wa kujitibia, uwe huna, uwe na madaktari, uwe na madaktari, kifo kipo. Sasa baada ya kufa, fahamu Mtume amesema yako mambo matatu ndio huwa yanaendelea kumsaidia mtu. Mojawapo ni sadaqatun jariya. Na sadaqatun jariya nini? Ni kufanya matendo yale ambayo yataendelea kuihudumia jamii au yataendelea kuihudumia dini hata baada ya kuwa umekufa. Swali langu, ikiwa huna nguvu za kiuchumi, unapata wapi pesa ya kununua mti wa matunda au wa kivuli uweze kuupanda ili baada ya kufa wewe uendelee kupata thawabu? Ikiwa huna nguvu za kiuchumi, unapata wapi pesa ya kununua simenti mfuko mmoja ujengwe msikiti ili baada ya kufa wewe upate thawabu? Ikiwa huna nguvu za kiuchumi, unapata wapi pesa wewe za kuhakikisha unachimba kisima ili uendelee kupata thawabu? Katika sura hiyo sasa, ndio maana tunasema Uislamu na maendeleo, ni lazima Uislamu na maendeleo ni vitu vinavyokwenda pamoja. Asante sana Sheikh Hassan Kabeke kutoka kule Mwanza. Sina shaka mtazamaji umeona ule umuhimu wa kuiweka mada hii katika siku hii ya leo. Naamini haya ni machache katika mengi yanayozungumzwa katika Uislamu juu ya Uislamu na maendeleo. Sasa Sheikh Hassan hapa, kwa kuwa umegusa mengi kuhusiana na swala zima la maendeleo, nimepata kusikia kauli ya baadhi ya viongozi huko Mwanza wanasema mwendo wao ni maendeleo. Sasa kauli hii sijui ni kweli. Sasa mpango ukoje na mmejikita kwenye maeneo gani? Tafadhali, karibu sana. Kwanza ni kushukuru kwa swali zuri. Kama ulivyoisha waambia watazamaji wetu watukufu kwamba mimi ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, na ni kweli kwamba sisi kule Mwanza tumeamua kujikita kwenye maendeleo. Na huu ni muongozo wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Unajua alipoingia kwenye madaraka ndio ameleta chachu kubwa na maendeleo ya ajabu kwa Watanzania. Kwanza hakuna jambo kubwa kama lile alilolifanya la kuwaunganisha Waislamu, lakini na kuwafanya Waislamu hawa watambue kwamba baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ndio chombo chao kikuu, ndio chombo kinachosimamia Uislamu Tanzania. Sasa akaona hiyo haitoshi, akaona sasa ni vizuri apeleke maelekezo matatu. Ndio. La kwanza alitutaka mashekhe wa mikoa, mimi wakati nateuliwa nilitakiwa mambo matatu niliyasimamie kwa haraka. Ndio. Kwanza nihakikishe Waislamu wanakuwa kitu kimoja. Ndio. Yaani Waislamu wakati tusitazame madhehebu, tusitazame taasisi, mm. kwamba sisi ni baraza kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa kanambia
na kupeleka Mwanza kuwa shekhe wa mkoa. Ndio. Katika mambo ninayotaka kwanza nisikie Waislamu kitu kimoja. Sawa. Wako kitu kimoja bila kutazama taasisi, na ujue kwamba wewe kama kiongozi mkuu wa baraza kule Waislamu wa Tanzania BAKWATA pale mkoani, wewe ndio mkubwa wa wote na lazima uwahudumie wote. Hilo la kwanza. Nilikuwa gumgumu kidogo kulitekeleza kama unavyojua tena wakati mwingine labda mtu ulikuwa na misimamo fulani fulani. Sasa haya ndio maagizo, unataka hiyo nafasi ndio akasimamia hilo. Sawa. La pili alichomtaka Mheshimiwa Mufti anasema kuhakikisha kwamba unavunja migogoro. Yaani migogoro yote iondoke. Ndio. Siwepo. Ndio. Kati ya Muislamu na Muislamu, kati ya taasisi na taasisi, na pia fanya kazi pia kubwa ndani ya baraza. Kuanzia misikitini kule, hakikisha kwamba unapeleka kusuluhisha mpaka ifikie mahala kufanya maamuzi hivi, yemtumia muda kusoma baadhi ya mambo. Na istoshe hata madhehebu zingine, taasisi zingine, kuwa mstari wa mbele kuona zote zinakaa sawa sawa. Na katika hilo akanipa bii yake ni kuunganisha pia Watanzania. Bila kujali huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, baraza kule Waislamu wa Tanzania lina dhamana pia kusimamia amani ya nchi. Na kwa kweli ukikaa vizuri na wale wasio kwa Uislamu, wawe Buddha, wawe Hindu, wawe Christian, wote hawa ni wa Tanzania, na sisi kama baraza tunapokea kuishi nao kwa wema kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoishi nao kwa wema. Sasa la tatu akanielekeza Mheshimiwa Mufti tusimamie maendeleo kwa maana ya uchumi. Tujenge uchumi wa Muislamu mmoja mmoja, na tujenge uchumi wa taasisi yenyewe, lakini itoe sura kwa Uislamu kwa ujumla. Sasa nilichokifanya mimi, haya mawili niliyasimamia kwa haraka, sasa nilitatua migogoro. Siwezi kujisifu, lakini tumefanya kazi, mimi sio mimi peke yangu na wenzangu, tumefanya kazi kubwa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa msaada wake Mheshimiwa Mufti kutushauri kila tunapokwama. Lakini nikija kwenye hili sasa, tumefanyaje? Ni kweli wimbo wa Mwanza ni maendeleo? Ni kweli wimbo wa Mwanza ni maendeleo? Kwa maana sisi tumeamua hatutaki hasadi, hatutaki fitna, hatutaki majungu, hatutaki lolote. Mbele yetu sisi ni maendeleo. Na tulifanya nini? Tuliwaita Waislamu wote. Tukawaambia tujadili tunafeli wapi na tumefaulu wapi. Kwa pamoja tukakubaliana kwamba kwenye ibada, swala, funga, hija, hizi kuzika, kufundisha ndoa tuko sawa sawa. Lakini kwenye maeneo mengine tumefeli. Ipi? Hatukukaa vizuri hasa katika mkoa wetu. Siwezi kusema mikoa mingine. Hata katika mkoa wetu mfano tunaweza kuwa na shule mbili tatu tunamshukuru Mungu. Lakini kwenye eneo la afya tuko chini sana. Sasa tufanye nini? Tukakubaliana tujenge hospitali. Kwa mpaka sasa sisi tuna kauli mbiu pale BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. Na tumejiwekea huo muda wa miaka mitano tuhakikishe kwamba tunaenda kujenga hospitali. Na tumesema hata mashehe zetu pale mkoani tumeendelea kuwahusia kwamba hutuba zao isiishe hutuba ikatoka mwanzo mpaka mwisho bila kuligusa jambo la ujenzi wa hospitali. Na tumeona nafuu yake. Na Mtume si amesema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadawa wa ibadallah fa inna Allah lam yadha da illa wadha lahu dawa. Asajitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila akauwekea dawa yake. Sasa ikiwa tumepata ruhusa ya kujitibu, kama huko zamani watu walijitibu kwa kupaka tu labda masizi, kwa kupaka hichi, sasa hivi kuna technology na dunia inaendelea, watu hizo dawa zinatakiwa zitolewe mahala fulani penye stara yake, penye utaratibu wake. Ala, tukajifunza kwamba hii hadithi ya Mtume tumeielewa vizuri, na kwa sababu tayari Mufti alituelekeza tuwe na umoja, kwa sababu tayari Mufti katuelekeza kuondoa makundi, basi hili kwetu likawa jepesi. Toka mwaka 2000 tarehe 11 na tarehe 14 mwezi wa 11 2021 tukachimba msingi wa kwanza katika wilaya ya Ilemela, na ni kwa maelekezo kwamba kila wilaya sasa tutajenga kituo cha afya. Na alhamdulillah mpaka sasa kituo kile cha Ilemela kinaenda kwenye lenta, tuko kwenye lenta, tunasubiri kufunga lenta, misungwi wanaendelea vizuri, msingi umekwisha. Kule Sengerema tunakata partition. Kilio chetu ni maendeleo, na niwatumie nafasi hii kuwashukuru hata watu wa mikoa mingine katika hili zoezi tumewafikia na kuzungumza nao. Kwa hakika wametusupport sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ndio maana tunasema Uislamu pale utapojitambua kwamba lazima tuwe wamoja, basi ile dhana ya umoja inakwenda kututatulia matatizo yetu. Umesema kauli mbiu ama neno kubwa ambalo mnaenda nalo ni BAKWATA Mwanza, jenga kituo cha afya au jenga hospitali. Tumeiweka kwenye BAKWATA Mwanza,
kujenga hospitali kwa sababu malengo yetu sisi ni kuwa na hospitali. Sasa na hospitali kupitia wizara kuna mgawanyiko ule tatu, kwamba kuna kwanza zahanati, pili kituo cha afya, tatu hospitali. Kwa hiyo basi tupige kelele watu wote wajue nia yetu ni hospitali, lakini tunaanza na vituo vya afya. Mnaenda kule ndio. Lakini sasa hivi mpo kwenye hatua ya awali na, kwa mujibu wa wizara ya afya. Na vituo vingapi mpaka sasa mmeshachimba msingi au mmeshafikia wapi? Vituo vinne. Utaratibu wake kama umekamilika, mfano Ilemela kama nilivyosema tuko kwenye lenta. Misungwi msingi tumemaliza wa ile OPD. Ndio. Na hiyo Ilemela ni OPD tumemaliza, tuko kwenye lenta. Sheikh, kuzungumzia OPD tunaona tunaona ni maendeleo haya, maana kwa sababu umejikita kwenye maendeleo. maana zamani huko ukimuuliza Sheikh kuhusiana na mambo ya OPD ma vyumba vingine hivi inakuwa ni ngumu kidogo. Ni kweli. Lakini kwa kuwa umeingia kwenye tunasema kwenye field hiyo, lazima ujue ya mambo ya OPD na nini. Ndiyo. Okay, kwa hiyo hivi sasa tayari vituo vinne vimeshachimbwa msingi na Ilemela mko kwenye lenta. Na wilaya zingine zinaendelea kufanya utaratibu, kwa sababu tumeweka utaratibu wa mchakato mzima ule unakuwa unaanza kwa kushirikisha watu. Alafu kwenye hili jambo tumesema lisiwe la kitaasisi, kwamba hili jambo la BAKWATA. BAKWATA ni mkubwa wa wote. Msimamizi. Msimamizi. Ile ardhi inakuwa ni kweli ni ya BAKWATA na kile cha BAKWATA. Lakini tunawashirikisha Waislamu wote, kwa sababu mwisho wa siku hichi ni chombo au ni jambo la Waislamu wote. Naam. Okay. Kwenye maendeleo hayo kuna hivi vituo vya afya tu ama kuna vitu ambavyo vingine mmevilenga kwa ajili ya maendeleo? Tuna mambo mengi, mambo mengi sana, na hasa hata niseme kwa mfano katika moja ya kazi tunazoendelea kufanya ni kuwaletea maendeleo walimu wa madrasa. Okay. Kumekuwa na shida kubwa sana kwa walimu wa madrasa. Wakati mwingine unaweza kusema Mungu atusamehe, mwalimu wa madrasa anavyochukuliwa hachukuliwi kwa heshima inayostahili. Ndio. Wakati mwingine ndio mtu mwenye taabu. Ndio. Kwa hiyo tumekuwa na mkakati ule kuhakikisha kwamba hao walimu wa madrasa ikiwezekana katika mkoa wetu wao wanapata ile bima ya bima ya afya kwa maana ambayo serikali pia inasema walau Watanzania wote wajiunge kwenye bima. Kwa hiyo mnao mkakati huo. Tunao mkakati huo. Lakini wakati huo huo sisi tumekuwa na mkakati wa Darul Maarif. Darul Maarif ni nini? Huko nyuma BAKWATA ilikuwa ni kama gombania goli hivi. Kwamba mtu yote tuanza kuwa kiongozi wa BAKWATA. Sasa fikra aliyokuja nayo mufti kwamba BAKWATA lazima iwe na chuo chake. Kwa hiyo sasa hivi ni kuanzia msikiti, kata, wilaya, mkoa tuna mpaka taifa. Kuna kitu kinaitwa Darul Maarif. Sasa hivi watu wanasoma kupitia baraza kuu la Uislamu wa Tanzania kupitia Darul Maarif. Lakini tunachukua vijana kutoka vijijini. Wewe unajua kwamba hapa katikati palichafuka kiasi ambacho ikafika mahala mtu yote anaweza kuusemea Uislamu. Mtu yote anaweza kuujibia Uislamu. Ndiyo. Mufti alipoingia akasema hapana, ile 2015 lazima tuanzishe kitu BAKWATA itengeneze wataalamu. Kwa hiyo tunao mkakati, ni mradi mkubwa na wenyewe. Lakini kwa sasa kusema ukweli tumejikita kwa magego kuhakikisha kwamba vituo hivi vya afya vinasimama. Asante sana. Huyo ni Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, na leo hii tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia Uislamu na maendeleo. Sina shaka nawe unaanza kupata picha Mwanza huko kukoje, maana mimi kwa namna yangu wanaonaona kidogo, lakini yeye leo ameamua kufunguka hapa na kwa kuwa tumempata anajaribu kutupa ile picha halisi. Inshallah tunaamini ipo siku tutakuonyesha mengi yanayojiri huko Mwanza kuhusiana na maendeleo na hata hivi vituo vya afya, baadhi ya vituo vya afya ambavyo Sheikh Hassan Kabeke pamoja na viongozi wa BAKWATA pale Mwanza wanavisimamia ama wanataka viwe. Kuna dhana baadhi ya Waislamu, baadhi ya watu udhani kwamba kutoa swadaka ama kuchangia kwenye harakati kama hizi za kujenga kituo cha afya, zahanati kama hivyo ama hospitali, kutoa chochote kile, wanadhani ndani yake huenda hakuna thawabu. Lakini swadaka tunjalia upatikana pale anapojenga msikiti, anapojenga madrasa, anapojenga labda kisima hivi. Unamuelezaje huyu ambaye yawezekana anadhana kama hiyo? Swali zuri.
Mtume bwana amesema man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Mwenye kujenga kwa ajili ya Allah msikiti, Mungu atamjengea nyumba peponi. Hakika kabisa ni hadithi ya Mtume, hadithi ya Bukhari kabisa kabisa. Lakini Waislamu pia wako wengine anasema kisima lazima uchimbe tu kisima. Lakini wakumbuke bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asema lam yu'ta ba'da al-yaqini khaira min al-afia. Asa mtu hajapewa baada ya yaqini, yani Muislam baada ya kuwa una yaqini kwamba Mungu yupo, una yaqini kwamba kiyama kipo, una yaqini utakufa utafufuliwa, una yaqini iko siku utalipwa. Baada ya hilo hakuna khairi nyingine kama Mungu kukupa afya. Kwa hiyo utaona sisi tunamwambia Waislamu pale Mwanza, na ninashukuru wanatuelewa kwamba afya inaweza kuwa ndani yake kuna msikiti. Afya ndani yake kuna kisima. Kwa utaona ili msikiti upate waumini wakaswali na upate hizo thawabu za wale kuswali, hemu waimarishe hao Waislamu kuwa na afya. Kwa hiyo tunasema kwamba na katika hili Waislamu wanaona kwamba sasa tunaungwa mkono hata na ndugu zetu wasio Waislamu. Wanaonyesha juzi amekuja mtu asiye Muislamu katuletea tofali 2000. Allahu akbar. Tofali 2000. Kwa hiyo unaona sisi na ndio maana tumefungua milango tukakaribisha hata asiyekuwa Muislamu, madha tunatengeneza hichi chombo cha kijamii. Hospitali ile itawatibu watu wote, haibagui, haichagui. Almuhimu tunachotaka isimamiwe na baraza, na tunachotaka kwamba na sisi Waislamu kwa mkoa wa Mwanza tuisaidie serikali yetu, sisi baraza kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, tusaidie serikali yetu kwenye kusogeza huduma kwa wananchi, na tukaweka njia sahali. Tumeweka njia sahali za mtu kuweza kuchangia mahala popote alipo, anaweza kuchangia. Njia zipi hizo ambazo mmeziweka kwa ajili ya yule ambaye anaguswa na hili aweze kuchangia? Kwanza tumeondoa ile dhana kwamba lazima tupewe pesa. Tumesema hapana. Unajua ukiomba tu pesa mtu anaweza kupata fikra nyingine, huyu anakusudia hela. Si tumesema mtu alete tofali tutapokea, lakini sharti iwe inchi 6 na engineer wetu azikague kwamba ziko sawa sawa. Kuna tunakupa namba ile engineer, unawasiliana naye, anakuelekeza mahala fulani ndio panatoka tofali hizo inchi 6 zinazotakiwa. Lakini pili, tunakaribisha nondo, tunakaribisha saruji, tunakaribisha mchanga, kokoto, mawe. Yaani vitu vyote vile vinahusu ujenzi tunakaribisha. Mtu akisema bwana mimi nitaleta vitu vyangu, tunapokea. Juzi nilikuwa nimetembelea mkoa mmoja wa Shinyanga, akatokea mtu, Mungu amlipe kheri. Akasema Sheikh Beki nakupa mifuko 100. Nikamwambia nipe. Tena kanionyesha maajabu, anasema napiga simu kule kule utaletea ziende wapi? Sikaenda pale. La kwanza tumeweka utaratibu wa mtu akileta kitu kinapokelewa. Lakini la pili tukaenda benki, CRDB. Wana account yao pale inaitwa Albaraka account, ambayo haina riba na hata ukiweka fedha zako hazitumiki kwa riba. Tukaenda pale tukachukua account. Na wale wana huduma ile ya sim banking. Kwa mtu mahala popote alipo Tanzania au nje ya Tanzania, ni 01 50 65 81 88 600. Akichukua hiyo, akiweka hata shilingi 10, 100, 1000, chochote kwa kiwango atachoweka inafika, na jina lake ni BAKWATA Harambee. Lakini tukaona njia salama nyingine, twende Vodacom. Tuna huduma pale inaitwa lipa namba. Tumeenda pale, tumezungumza nao, wametupatia ukiweka pesa yako pale kwenye namba 54 30 73 2 inatoa BAKWATA Mwanza jenga hospitali, unakuwa umeweka sadaka. Tukaenda Tigo. Tigo wakatupa namba yao na wenyewe 95 17 93 2. Ukiweka pesa yako pale inatoa BAKWATA Mwanza jenga hospitali. Kutumeweka njia rafiki kwa kiwango hicho, ili kila mtu mwenye nafasi na anayeguswa na jambo hili aweze kushiriki, kwa sababu amali ya kheri ndiyo inayokupeleka peponi. Sasa ukikaa umeifunga akili yako kwamba kitu kinachofaa ni kuchimba kisima, tunakubali ni jambo kheri na ni sadaka kubwa na Mtume ameisemea. Kujenga msikiti tunakubali ni jambo kubwa na Mtume ameisemea. Lakini ukijenga kituo cha afya utakuwa umepata mara mbili mara tatu, kwa maana utakuwa humo ndani umezalisha afya njema kwa watu ambao hawa watu wanakwenda kufanya ibada, watakwenda kuswali, kwa maana ya kwamba watamheshimu Mungu. Lakini ni kwa sababu wana afya njema, kwa hiyo tunaendelea kuwaomba Waislamu na wasio Waislamu kuchangia jambo hili linaloendelea katika mkoa wa Mwanza. Asante sana. Tunaamini kabisa kwa maneno mazuri hayo ya Sheikh wa mkoa wa Mwanza, nawe utakuwa mshiriki mzuri sana
Hapo hapo, ebu tafadhali, yawezekana kuna mtu hizi hakuzipata vizuri, lakini ana swali anataka kukuuliza. Namba yako wewe, shekhe wa mkoa wa Mwanza, na maswali yake kuhusiana na harakati hizi, na hata hili ambalo umelizungumzia juu ya Uislamu na maendeleo, anataka kufahamu zaidi juu ya Uislamu na maendeleo, namba yako ni hii. Namba yangu ni 0766 63 63 15. Wakati wote mtu akinipigia kwa maswali haya ya kidini au maswala haya ya kimaendeleo, tunaweza kushirikiana, au kuna mtu anataka kupata maelekezo namna ya kuchangia zaidi kwa uzuri zaidi, anipigie kwa namba hizo tu, wakati wote niko tayari. Unakaribishwa Mwanza kwa ajili ya kuleta maendeleo, na kinachojengwa hapa hakimuhusu Muislamu pekee, bali hata wale wasiokuwa Waislamu. Vipindi itakapokamilika tu vituo hivi vya afya, yawezekana mimi na wewe tukahusika sana. Mtazamaji, kama alivyosema Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, juu ya maendeleo hayo yanayotakiwa kufanyika, kama ada tunasema, vituo hivi vitakapojengwa, basi havitoweza kumsaidia Muislamu pekee, bali hata yule ambaye si Muislamu kamwe na hata ana dini, anaweza akasaidiwa, kwa maana ya kwamba atahudumiwa na vituo hivi. Kwa hiyo unaona ni kwa kiwango gani ilivyo na umuhimu kwa mimi na wewe kuchangia kwa kadiri tuwezavyo, na kuwaambia na wengine, jamani, Mwanza wana jambo lao, si lingine ni kituo cha afya. Twendeni tukajenge kituo cha afya ndani ya Mwanza. Inshallah, mimi naamini kwa kipindi chetu katika siku ya leo, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, bila shaka utapokea message nyingi, lakini vile vile watu watakuja uko Mwanza kuhakikisha yale unayosema ni kweli, na kama ni kweli, basi watatoa nguvu zao. Labda hapa mimi niulize kitu kimoja, Sheikh Hassan, kwamba maendeleo hayaji kwa mtu mmoja mmoja. Vipi wapata ushirikiano kutoka kwa baadhi ya wadau wengine? Ni kweli, swali zuri, kwamba maendeleo hayaji kwa mtu mmoja mmoja. Je, tunapata ushirikiano? Alhamdulillah, tunapata ushirikiano mkubwa, kwanza kuanzia kwa serikali yetu ya mkoa. Ndiyo. Yule mkuu wetu wa mkoa engineer Robert Gabriel, wakuu wa wilaya zote pale wametuunga mkono katika hili. Ndiyo. Zote saba. Ndiyo. Lakini wakurugenzi wametuunga mkono katika hili. Mm. Waislamu wameunga mkono na wanaendelea kuchangia kila mwenye uwezo wake kwa nafasi yake. Na katika hili tunaendelea kuwaomba waendelee kuchangia zaidi. Yanaweza yakawepo maili matatu, lakini hayo ni yakawa ida kwenye jambo lote la kheri. Lakini pia hata wasiokuwa Waislamu, ndugu zetu wameendelea kutuunga mkono. Kunaona ni jambo ambalo kwanza limepokelewa na umma. Na ile falsafa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema aljamaatu rahma, umoja ni rehema, umoja ni rehma. Unaona kabisa kwamba ule umoja wetu umetusaidia kwa kiwango kikubwa katika kulifikia hili. Na ndio maana tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti, kumbe alikuwa na maono ya mbali. Alipoanza kusema kwanza vunja makundi, hakikisha Waislamu wanakuwa kitu kimoja, jenga mahusiano mema na hata wasokoa Waislamu. Kama vile alikuwa anajua ukumbele tutakuja kufanya nini. Tumeona faida ya kumkubali mzee na kukuitikia maelekezo yake. Sasa ni jambo limekuwa limechukuliwa na watu wote, na wanaendelea kusema kweli kuliunga mkono. Sio jambo anaweza akasema mtu mmoja mimi nafanya, hapana. Tunaungwa mkono na watu kada zote katika mkoa wetu wa Mwanza na hata nje ya mkoa wa Mwanza. Kama ni nimekuja leo hapa na umetuunga mkono kwenye kipindi cha madrasa, maana tunasema mmetuunga mkono. Mungu awalipeni kila la kheri. Asante sana. Haya jamani, hata sisi kumbe wana watayarishaji wa kipindi hiki cha madrasa, kumbe kwa kulifanya hili la kuweka mada hii ya Uislamu na maendeleo, kumbe tumechangia ama tuna waunga mkono. Basi kumbe na sisi ni wadau wakubwa kabisa ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa mkoa wa Mwanza pale. Na yote hayo ni katika kudumisha ile fikra ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania juu ya maendeleo.
kuna changamoto zozote ambazo unakumbana nazo mpaka sasa? Siwezi kusema hazipo kwa sababu haya ndio maumbile ya kibinadamu. Lakini sisi ni wanafunzi wazuri tuliohitimu vizuri kwa mashehe zetu, wakati mwingine wametuambia kila mahala unapokutana na changamoto basi wewe ibadili kuwa fursa. Kwa hiyo tumeelimika, nimepata kumsikia Sheikh Isa Othman Isa, mjumbe wa baraza la ulama, akitupa semina ya mambo ya uongozi. Akasema unaweza ukafikiri ukaiona fursa kwamba iko kule, kumbe fursa geuza shingo tu. Sasa wakati labda unaweza kupambana na changamoto, labda mtu fulani labda anazuia watu wasichangie, wewe unaibadili ile tu kwamba huu kuzuia kwake ni kuendelea kuwaelimisha watu vizuri. Na baada ya hapo anashtuka, hata asokuwa mwenye imani ya Kiislamu anakuja anachangia, kwa mnakuwa mmemtibu na yule. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kama binadamu hazikosi, lakini tunajaribu kukabiliana nazo kiungwana, kistaarabu, na tunaona tunakwenda kwenye kufaulu. Na kuna bila shaka unafuatilia vyema kabisa kauli za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini hapo umedokeza pia kuhusiana na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali juu ya maendeleo. Unawazungumziaje wawili hawa, maana wote hao pia nao wanataka maendeleo? na kusema kweli ni kwamba ngoma wanasema imepata mpigaji. Kwa hiyo ni wajibu wa Tanzania kucheza tu kwa sababu sasa tunaiona kasi ya Mama Samia. Ule mwaka wake mmoja unakwenda sana sehemu. Baadhi ya watu mwanzo walitaka kupata kama kigumizi, ataweza, lakini maajabu ambayo imetokea ndani ya mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan umewastaajabisha watu kwa kiwango ambacho unaona kila mtu sasa hakuna anayeweza kumsema vibaya, isipokuwa watu wote wanasaluti na kumwombea Mungu. Na hasa kile unapotazama hikma yake ya kuifungua nchi, anaposafiri kwenda huku na huku, kule anachokipata kinakuja kuijenga nchi. Utakumbuka juzi hapa amekwenda akapata mkopo wa trilioni 1.3 ulikuwa wa COVID, wa corona kwa lugha nyepesi, lakini yeye akasema sinui barakoa, mimi nakwenda kujenga mabweni, najenga madarasa, napeleka huduma ya maji, kwa sababu yote yatataka ndio anaweza kuzuia corona. Lakini unaona Mama Samia kwa namna ambavyo amejifungua na namna ambavyo moyo wake umekuwa moyo mpana wa kuwasaidia Watanzania, ndio umesikia juzi mishahara imepanda kwa 23%. Umeona wamachinga pia kelele saa kila mkoa anawapa milioni 10 kama sikosea, nadhani ni hivyo. Sasa utaona ni mtu ambaye amegusa nyoyo za watu. Lakini ukimgusa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, mambo ni yale yale. Yeye ndio ambaye amehakikisha kwanza kuibadilisha ile sura ya BAKWATA. Na ila za tuseme ukweli, sura ya BAKWATA kuleta umoja. Kwanza alipoingia aliahidi nitabadili katiba, nitafanya matumizi. Na kila alichoahidi ametimiza, akafanya matumizi hayo. Lakini la pili, kaleta utaratibu sasa ambao unafanya mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata hawachaguliwi. Kwa sababu ilipokuwa wanachaguliwa, dini ilikuwa imeingizwa kwenye siasa. Sasa dini maana yake wanachaguliwa na wanateuliwa na vyombo vyenye mamlaka. Na kama haitoshi, Mufti ameleta kitu kinaitwa BAKWATA Online Academy. Watu wanasoma uongozi, wanasoma mambo mbalimbali. Maendeleo yote hayo. Kwa hiyo ni maendeleo haya. Lakini utaona sasa Mufti ndio kahimiza kwamba kila mkoa ujenge shule, kila mkoa uwe na shule, na kila mkoa ujenge vituo vya afya, ujenge hospitali, ujenge zahanati, tujenge rest house, nyumba za kufikia wageni wa Kiislamu. Haya ni mahimizo yake. Kwa hiyo unaona lazima tumuombee Mungu. Lakini kubwa zaidi naloweza kusema hapa kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa Mufti kwa sababu hata kwenye mambo ya kinchi ikitokea jambo kubwa la nchi, utaona yeye amekuwa mstari wa mbele kusupport. Na hasa mfano ni jambo la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mema na wasokoa Waislamu, lakini kuhakikisha amani ya nchi inatulia. Tulipata kimbunga hapa, alitokea mbele kuomba dua, kimbunga kikarudi huko huko, lakini unaona kwenye corona akawa mstari wa mbele. Lakini juzi amekwenda kule Kagera akatoa agizo Waislamu kwamba viongozi mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, kuhakikisha tunaunga mkono
yako na kuelimisha waumini wetu juu ya umuhimu wa sensa, kwamba watu wahesabiwe, watu wajulikane idadi, ili serikali yetu iweze kupata nafasi ya kutuhudumia. Sasa ukiyatazama haya, ukimchukua Mama Samia, ukamchukua Mheshimiwa Mufti, Mama Samia ukamchukua kwenye nchi na upana wake, lakini Mheshimiwa Mufti ukamchukua kwenye dhana hii ya Uislamu, kwamba ni kiongozi wa Uislamu nchini, lakini ni kiongozi ambaye sasa anakwenda kasi ya ajabu. Na wote hawa wawili mimi nasema tuombe Mungu, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mungu aendelee kuwahifadhi, Mungu aendelee kuwalinda. Asante sana Sheikh Hassan Kabeke, kiukweli mengi mazuri umeyazungumza kuhusiana na swala zima la Uislamu na maendeleo, na umejaribu kuonyesha sura nzima juu ya viongozi wetu hawa wawili, tunapomzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Fadilatu Sheikh Abubakar Zubair bin Ali, ambaye yeye anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Una kauli gani ya mwisho kumwambia mtazamaji wa kipindi chetu katika siku hii ya leo? Muislamu, mtazamaji wetu mtukufu, uwe Muislamu sio Muislamu, kauli yangu ya mwisho kwenye kipindi chetu hichi kitukufu cha madrasa, niseme tu wazi kwamba Uislamu hauwezi kusimamia roho peke yake bila kugusa na mwili. Kwa hiyo Uislamu siku zote utakwenda na maendeleo. Kwa hiyo ni lazima tutambue hilo, kama nilivyosema toka mwanzo, ukiangalia nguzo za Uislamu zile zilizopangika zote zinagusa, lazima uwe na uchumi, uwe na hali nzuri, uwe na maisha mazuri, ndio utaweza kufikia maendeleo kamili. Sasa wito wangu kwa Waislamu wote, ni wito wangu kwenye taasisi zote za Kiislamu, wito wangu kwa Muislamu mmoja mmoja, tuhakikishe kwamba tunaendelea kufanya juhudi za maksudi kabisa, ili tuwe na nguvu ya kiroho, kwa maana wafanya ibada wazuri wenye kumhofu Mungu, lakini wakati huo huo tuwe ni wenye nguvu za kiuchumi kwa Muislamu mmoja mmoja na taasisi zote za Kiislamu. Huo ndio wito wangu kwa Waislamu wote, na kuwaomba mahala popote mlipo, Waislamu wa Tanzania na nje mpaka ya Tanzania, endeleeni kushirikiana nasi BAKWATA mkoa wa Mwanza katika dhana yetu na fikra yetu ya ujenzi wa vituo vya afya kwenye kila wilaya ndani ya mkoa wa Mwanza. Karibuni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Leo hii tumeweza kusikia akitukumbusha juu ya Uislamu na maendeleo. Mengi mazuri ameyahudhurisha hapa katika siku hii ya leo kupitia kipindi adhim cha madrasa TBC1. Ama kwa hakika sina shaka umenufaika. Namba zake za simu ameweza kutoa, basi kama una maswali muulize huko, na ikiwa una lolote lile ambalo yawezekana unaweza kumshauri na kuwezesha swala zima la maendeleo, na hasa kwenye upande wa vituo hivyo vya afya, basi tafadhali fika Mwanza kwa namna yako ili mambo yaweze kwenda vizuri. Mimi nikushukuru Sheikh Hassan kwa kufika, lakini pia nimshukuru pia mtazamaji kwa kazi nzuri hii alivyotufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu katika siku hii ya leo. Katika kipindi chetu cha madrasa siku ya leo tumeona tuhudhurishe hilo, sina shaka limekufikirisha na wewe. Yawezekana unaweza usiwe ukapeleka mifuko huko, lakini ikawa kapuzindua pia na wewe mtaani kwako, kwenye wilaya yako, mkoani kwako, kukawa hivi ambavyo lakini yeye kumbe ndio amekukumbusha. Na si baya kuiga zuri kutoka kwa mwenzio. Sina shaka umenufaika na kipindi cha leo. Mimi naitwa Ustadh Saidi Mpeta, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.